leo ni mzuri. Jana ilikuwa inafanya hivyo alafu inamwaga maji. Sasa tunaenda na waipu. Inaanza kunyesha. Inakuwa baridi. Wakati kinanyesha. Tukio hale kana ka. Sasa kunyalira nende gari bado. Ndo aki. Pika na. Kuna tukapanda hizo zingine za kushika hizo. Wapi Vivian atamisha? Tuenda wapi ya? Vivian. Ale. Kalia mwamu. Ale. Amsha Vivian tuatoka. Amsha Vivian tuatoka. Vivian. Umefika flyover. Leo huwezi ona. Nyie ni msimu wa baridi. Nini kwa nataka basi? Ulipishaje flyover? Nauliza hapa nyuma. Mwambie hata 100. 100. Eh. 100. Hadi hapa mtu anaona kichakani. Ana huko mtaoni. Kuonekana Gai. Nasi mtaenda mpaka nini? Huko Kimende bado hivi. Mpaka Limu. Gai. Mtu anaoni hapa karibu kabisa. Ana karibu. Hapa kuna magari. Maisha mali. Mwambie hata mbao. Tuongeze mbao. Kutoka Kinongi. Nilipata tipo. Sasa umejaribu yako yote. Ati? Wagari yale ya kule yote. Anatete dare hata isio. Kwa kuwa inajulikana. Okay, junction. Ni Mungu saa zingine anaendesha haki wallahi. Na sasa Siki kama venye anataka kutoka. Unaona venye anataka kutoka? Oi. Sasa hapa mtu anakaa pande yake. Haki. Kwenda bado kwa makini sana. Usinipitishe mtu hata haoni. Hata huyu mwingine anashuka. Mimi naona wewe ndio huoni. Sioni. Watu wamewekwa maroli wapelekwe wapi? Jubilee imeamua. Na hiyo baridi yote. Leo baridi yote huko. Tambui. Anasema bora 200 toke. Natoka baba wangu. Where? Guys, look at this. It is so cold, bana. Very cold. This is Kenya. Look at those people inside that fog.